Majaluo sema ati yuro lao kwaji. Yani shemeji ni ile ngozi ya chui. Sasa shemeji kama mama hakuna shida na bwana yake, anakimbia kwa shemeji yake. Na kimila na sherehe ya Kijaluo, mama akishakimbia kwa shemeji yake, bwana hawezi kumfuata kumpiga yeye tena. Hiyo ndio kinga. Kwa hivyo huyu ni shemeji yangu huyu. Nataka amefanya kazi mzuri sana. Muhimu sana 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 kuleta wakina mama pamoja na kupatia yao msaada. Mimi ni rafiki ya kina mama wote. Mimi nafuata mfumo ya sheria ya kisiasa ambayo nasema wakina mama mpaka walindwe na wapewe nafasi yao katika utawala nchi. Maanake kuna nchi ambayo inaweza kuendelea bila kupatia wakina mama nafasi sawasawa ili waweze kushiriki katika juhudi ya maendeleo. Tumekuwa baki nyuma katika taifa letu kwa muda mrefu sana. Wakina mama wamekuwa mamachwa mbali, kwa kando. Tunasema si mama anafuata bwana, hapana. Mama na bwana wanaenda sambamba.